Kwa habari za hivi sasa ni kwamba rais wa FKF, that is Football Kenya Federation, Nick Mwendwa ameshikwa na kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi. Na kulingana na ripoti ni kwamba Mwendwa amekamatwa na maafisa wa polisi waliokuwa wamevalia kiraia siku moja tu baada ya waziri wa mambo ya michezo hapa nchini Kenya, Amina Mohammed, kutubilia mbali federation hiyo na kuform committee ambayo iko na members 15 ili kushikilia mambo ambayo ilikuwa inatekelezwa na FKF hapa nchini Kenya. Ni kwamba katika hile committee ni retired justice Aaron Ringera ambaye atashikilia, na itashikiliwa kwa mwezi 6 ambako watakuwa nafanya mambo yote yaliyokuwa yanafanywa na e-federation ambayo ilikuwa inaongozwa na Nick Mwendwa. Ni jambo ambalo limechukuliwa kwa njia tofauti tofauti hapa, wengi wakisema kwamba ni vyema ashikwe ndiye aweze kueleza jinsi ambavyo pesa na shughuli zote za FKF zimekuwa zikiendelezwa, ambako kumekuwa na mambo na ufisadi pale na utumizi mbaya wa kiofisi. Anyway, that is what we have for now. Wacha tutakuwa tunafuatia stories zote, tutakuwa nakupatia hapa tu ndani ya Top TV Kenya. Bye bye for now.